unavyoweza. Usijali kazi yoyote unafanya. Kama ni mwanamke umeweka kucha zako, kata kucha, fanya kazi, maisha endelee. Utavaa kucha ukienda kwenyu, unaremba remba siku mbili tatu, miezi mitatu, unarudi kazini. Sasa ningependa kuwashauri dada zangu, maisha ni magumu saizi. Maisha saizi ni magumu, inapasa ufanye kazi. Inapasa utafute, utafutia watoto wako. Pengine wewe ni dada haujazaa, huna hata mtu anayekutegemea. Unasema, ah, niende Saudia nikafate nini? Nini? Hapana. Unamtafutia yule mtoto atakayekuja baadaye. Unaona? Unajitengenezea maisha yako ya kesho. Unaona? Ndio maana napenda sana kushauri watu, kuambia maneno mazuri, kuambia fanyeni kazi. Usikuwe tu mama wa nyumbani, usikuwe tu dada wa nyumbani. Kwa majina yangu naitwa Alice Ofside and Instagram Alice Ofside. Leo niko na ka interview kidogo tunataka kufanya na dada fulani online akiwa nchi za Saudi Arabia. I mean, niliwaambia tunataka tuangamize ili janga la vifo. Tunataka tuangamize. Please make sure umesubscribe, umelike, umeshare my video. So don't go, please make sure umesubscribe. Wacha tuongee na huyo dada, tumsikie venye atatueleza yenye anayopitia katika hiyo nyumba na yuko, atueleze zaidi. Sasa huyo dada tunaenda kumpigia, ako nchi za Saudi Arabia, ako saidi za kunaitwa Bisha. Ya Bisha, kama kuna mtu ako Saudi Arabia anajua Bisha, anajua Bisha, naongea Bisha wapi, kuna kama vile kuna Mombasa, kuna Nairobi, kuna yani sehemu mbalimbali. So huyu ako Saudi za Bisha. Wacha tumpigie tumsikie venye atatueleza maneno yake mbili tatu kupitia hiyo nyumba anayopitia. Sasa huyu hapa tuko naye kwa line. Halo Fatuma, mambo Fatia? Ti Fatuma. Wasana. Niambie dada yangu kipenzi. Alhamdulillah, nashukuru Mungu anasaidia, niko mzima kabisa, hofu kwako tu. Alhamdulillah, mzima unapatikana kwa uwezo wa Allah. Amen, amina, amina. Ehe, sasa tuambie kwa majina yako kamili, unaitwa nani? Mimi nakujua but wenzangu wanataka wakujua zaidi. Ya, kwa majina kamili, Fatia Bakari. Ehe. From Oponda. Ehe. Swahili. Kutoka Kenya. Mhm. Tuambie ka uko nchi gani? Uko Saudi Arabia ama uko Qatar ama uko wapi? Saudia. Mhm. Semene itwa Bisha. Bisha, ya Bisha, Bisha. Ya. Ehe, tueleze katika hiyo nyumba unaoishi kuko vipi, wanakutreati aje? Yeah, kwanza. Hii nyumba yenyewe ina matatizo. Ehe. Nyumba tuwe nzuri. Mhm. Ah, alikuwa hapa, maana ni nyumba kubwa na nyumba ambayo ina familia. Ehe. Na hii familia, mhm, haina shida kabisa. Kuna mama mmoja ambaye zee hivi, ndo mimi nakaa nacho kwa kushughulikia kila kinachokitaji ya kiezi kitu. Sasa nilio ukisongezee kila kitu mpakitaka hiki na hiki, ya anakutuma mletea basi. Lakini sasa changamoto zipo tu kwa huyo bibi, ndio mpaka yani sometimes unakuta hawa wengine ambao wanakuchukulia poa ile akuwa yani huyu bibi venye anakutriki, anafaa kuna hii familia yake ama watoto wake, mtu ambaye always yani aseme mazuri, watu kumfanyia jema, watu kujipendeza, wenzako kwa sababu hata
kama vile huwa nakaa nyumbani na nyanya yangu. Mpige naye story. Yani kama nina malita kazi niko free nikae naye tu mwenyewe ni enjoy naye kama bibi yangu ni najitahidi kumchukulia kama hivyo. Lakini si mtu wa kuwa uwe naye close. Yani si mtu wa kupenda uwe naye karibu sana. Utakuwa naye kama dakika mbili. Lakini dakika tatu yani ashahairi alafu ugairi kwake sio yule yani akwambie tu labda unachoka nataka kupumzika lazima atakushautia. Sasa sielewi kiupande wake anatakaje. Na upande wa upande wa chakula wanakunyima chakula na wanakupiga? Kunipiga waje anipike, waje anisukuma. Waje anifanye chochote kibaya. Lakini sasa upande wa kula shida, unakuta ni unafanya kazi lakini chakula hakuna. Nacho kumwambia huyu bibi ile kwa basi mwambie maana mimi siwezi kuchukua advantage ya kwetu nifuate yule mtoto wake direct nimwambie oh mimi nataka nini hapa ni siwezi kwa sababu huyu bibi ndiye mtoto wake na yeye ndiye anapaswa afanye nini aseme kile kitu ambacho afanya katika nyumba. Lakini mtu wa hivyo lakini wa mimi najaribu kumwambia bibi hapana hiki lakini sasa kumwambia kama vile achukue ile kitu serious akajua mwanadamu lazima akule apate afya njema ili afanye nini ajitahidi kufanya kazi zake na utamwambia atakwambia sawa mara kwanza alafu utakaa ndio siku tatu siku mbili hakuna chochote unachokipata ukimuuliza vipi mimi nikwambia kuna chakula kuna nini na nini mbona bado naona shida ni hiyo ukiamka asubuhi yani tabu kwa tabu unafanya kazi unakunywa tu chai basi na unafanya kazi hivyo hivyo na ukimwambia kama hivyo anakwambia baba ataleta basi itakuwa hivyo baba ataleta utakaa kama siku tatu nne mpaka uamue ile wa mwenyewe ile kwa hebu acha ndipo nimpate direct mtoto wake basi utamwambia mtoto wake anataka hivi na hiki na hiki na hiyo ukimwambia kama vile soka tanunua lazima mshauri mama yake mwambie mimi nampa hapa na hiki then mama yake naye kwa vile sikupoa atamwambia yani vile atakavyoambiwa na mama yake akiambiwa fanya hiki yafanye akiambiwa usifanye hiki afanye. Sasa kuna changamoto zingine ngumu sana ambazo yani ingekuwa ni mtu mwingine wala asingevumilia lakini ile hapo tunahitaji unajua shida ndio tunazotokana hapa dakika hii tupo. Ya kabisa na kila mtu ametoka Kenya na malengo yake. Ndio maana unakuta mtu anavumilia. Umetoka labda familia ndio hivyo. Wengine wanajitegemea sio wenyewe. Yaani unakuta changamoto zipo paka Kenya lakini ukiangalia zile changamoto za Kenya hizo zinafanya paka na huko Saudi. Na Saudi anako ndio kama hivyo sasa. Kama lipengani una regret yani zile abisa kwenye mlikuwa umeeka zile abisa kwenye mlikuwa umepanga unakuta ni kama zina una let down unataka kuzifunja zile abisa kwa hii shida unaopitia. Ni kweli lakini kila kitu namtanguliza Mungu. Wewe mweke Mungu mbele. Yeah, lakini kwa hivyo wewe ukikaa tu unakumbuka kuna Mwenyezi Mungu na katika maisha huwezi ishi bila kupitia changamoto. Ni uongo. Ni kweli. Tena ni uongo sana. Lazima upitie changamoto. Hasa tena kwenye kutafuta. Na ni kweli. Yaani always kutafuta ndio kuna changamoto kubwa sana. Usipo yani jiamini. Usipo simama imara. Yaani ukaamua ile unachotaka kufanya ukakifanya kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu walai uwezi kufanya kuangalia zile changamoto zako. Na ni kweli unavyosema changamoto ni nyingi sana kwa kila mahali. Yeah. Lakini unakuta za Saudi Arabia ni kubwa zaidi lakini zinakuhamarisha, zinakukomaza akili. Kuna kitu gani umejifunza katika hao watu? Kitu gani umejifunza? Yeah, katika hao watu nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwao. Yeah. Yaani kimimi binafsi. Nimejifunza ukije ukiishi yani yote yule utakayeishi naye ama yote yule utakayekupokea atakaye kuja kama mgeni wako usimchukulie vibaya.
No. Yeye kila mtu mchukulie kama brother and sister. Hujui nani atakuja kufaa dunia leo hii. Unaweza enda ukaangukia mahali popote, lakini ukaangalia kuna mtu akaona huyu kumbe ni pasia, ni mtu ambaye namjua, ni mtu ambaye alinisaidia, lazima afanye nini? Amsaidie pale mahali alipo. Sasa katika hawa watu nimejifunza sana, yaani nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwao na hizi hali alizonazo. Pole sana kwa yale unawapitia. Mi najua unapitia mazito sana, maana wewe sio mara ya kwanza kukutana na wewe. Umepitia kwa hii nyumba yangu ndo ukaenda huko, so si mara ya kwanza, naweza sema hivyo. Na kwani ndio hivyo, hata kuna vitu vingine yani hawa watoto wanakaa wanachukulia tu ile kwa huyu ni binadamu kama sisi, hebu acha tufanye tu kitu ili na ili na yeye afurahi ajikute kama mwanadamu, lakini mtoto wake akifanya kama vile ama akifanya kabla hajamtanguliza mama yake kumwambia, labda anadai mama yake agundue kuwa kuna kitu mimi nimefanyiwa na hajaambiwa, itakuwa ni kelele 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 mpaka yule atakayekuwa amefanya kile kitu wala atakuwa hana amani wala hatakuwa hana mtu tena kufanyia chengine zaidi ya kile alichofanyia. Lakini saizi huyo mama sio, unapikanga hapo nyumbani ama upiki? Hapo nyumbani unapikanga ama upiki? Kwa hiyo mimi najua huyo nyanya analetuanga chakula. Wewe vipi upande wako? Sasa ndio hivyo. Kwa hivyo mimi mwenyewe najipikia kibinafsi. Sasa kwa vile mimi mwenyewe najipikia kibinafsi, yeye analetwa chakula, anaona kila yeye akishiba tu, yaani akumbuke na mwanzie amekula wala hajakula. Ndio maana hizo changamoto zinapitia chakula. Maana ukitaka labda mchele umeisha ama kitu chochote kuku ameisha, ukihitaji kile kitu sasa ndio huwa kinachukua muda, kwa sababu hawana fikra kujua huyu ni mwanadamu anataka kula ili apate nguvu za kufanya kazi. Wakimletea dawa mama yao kila kishiba, hiyo ni basi, wewe fanya kazi, utajipanga on yourself. Pole sana dadangu, pole sana. Na ungependa kushauri aje wasichana ambao wanataka kuja Saudia ama Katari ama Dubai, ungependa kuwashauri nini venye unayapitia sasa wewe? Ungependa kuwashauri nini hao? Kiupande wangu, kivyako, mimi nawashauri tu wasichana wenzangu, ya wasichana wenzangu, mama wenzangu, wajua ni wengi sana ambao wanatamani kuwa na maisha mazuri ya kabisa, kuwa na kila kitu wanachohitaji. Maana hakuna mtu aliyependa umaskini, kila mmoja ana furaha na anapenda utajiri. Exactly. Lakini sasa lazima kama hivyo kutafuta kile unachokitaka, lazima kwa yule hataki kuwa na mula na anataka kujenga familia yake iwe vizuri, anataka kuweka future yake vizuri, Saudia lazima apitie. Lakini kupitia kwa huku chochote kile atakachokipata, yani mitihani atakayopitia, asiregret, apige magoti usiku, amaombe Mwenyezi Mungu hazidi kumpatia subra ili atimize kile alichokifanya nini, alichokipata huku kipanga kweli. Yeah, lakini usiseme eti wasipitie kutafuta riziki. No, uwezi hata ukasikia kuna mtu ameongea, kwani sisi tuliokuja mwanzo tulikuwa Kenya tulisikia maneno sana yanasemwa kuhusu Saudia. Wengine sijui wanaliwa ametoka kwenye freezer, wengine sijui amechukua baharini, wengine sijui anarusha panta ghorofa chini mpaka juu, yani mpaka chini. Elewa hivyo changamoto, lazima kabla hujafika huku upate zile changamoto za kukuta uoga. Lakini kama una nia na una ni kile kitu unachokitaka, lazima utaweka Mwenyezi Mungu mwanzo mbele, alafu utapambana kadri ya uwezo wako utimize ndoto zako. Ya kweli kabisa dadangu, hiyo ni kweli umesema hapo, umeongea ukweli kabisa. Lazima mweke Mwenyezi Mungu mbele, ili ukitaka pia kuishi nao watu kuwe mjinga, kwa sababu wewe mwenyewe umekuja kwa malengo yako. Umekuja, mimi nataka nikuwe na nikafungue kazi yangu, nataka pesa ama nataka nifanye hivi. Ana mambo mengi, kila mtu ana malengo yake. Sasa inapasa tukue wapole kwa hao watu, tukue wajinga, tunyenyekee, kwa sababu tumekuja na malengo zetu. Ama vipi? Sasa mimi karibuni tunakuja huko. Maybe Alhamisi hivi tunaweza ingia huko. Nakuja bisha. Karibuni. Tutakuwa live pengine. Tukikutana tutakuwa live. Hata watu watuone.
tukiongea Dadangu, hapa. mimi nakukaribisha, karibu sana Saudia. Na yani pia mpige kama Saudia. mimi, alafu na zile changamoto nazipitie, yani lazima nikipata kama mtu kama wewe ambaye tua ama ukiwa karibu yangu, nikikuelezea at least wanakuta yani huu moyo wangu umeridhika, kwa sababu usiwe na changamoto nyingi sana alafu ukaziweka kwenye moyo peke yako bila kupakamuzi wala bila kupata mwenzio wa kukuambia fanya hivi ama yani kupeana mawazo. Si unajua kupeana mawazo huwa kunabadilisha, yani kunatoa mambo mengi sana alafu kunabadilisha vile ulivyo. Na ni kweli kabisa unavyoongea. Nikipata kama wewe nikikueletea zile shida zangu kidogo, kama na amani yale mawazo yako kupitia afanya hivi usiregret. Lazima ni kuna marafiki wengine pata kusupport ile hapo, ah fanya hawata kuangusha, lakini kuna wengine wana ile ah basi kama ni hivi usitoke tu hapo mahali ama ukimbie, huyo si rafiki. Na ni kwa kweli sababu kabisa kuja huko na malengo yake. Lakini ukipata mtu kumwelezea zile shida zako alafu akizichukulia kama za kwake, akikaa na wewe akikwambia fanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya fanya hivyo, yani akakupatia msingi bora, akakupatia maelezo mazuri ambayo yanaridhisha roho yako, lazima utajikuta bado unataka kufight na kutimiza malengo yako, utazidi kupambana na mwanamke. Yeah, hapo ni kweli kabisa naongea, hapo ni ukweli. Wah, asante sana Fatuma, Fatia. Tumeongea na wewe mtoto wa Kidigo huyo. Asante sana, tunashukuru. Na ni kweli ukipata rafiki anakupa mawaidha mazuri, huyo ni rafiki. Lakini ule rafiki anakuambia, ah, toroka, toroka, huyo si rafiki kabisa. Kwanza kimbia kwanza stori zake, mwepuke, mweke block kabisa. Amin. Kwa sababu huyo anataka kukupotosha. Wasichana wengi huku wametoroka, maisha yao ndio hivyo, kwenda nyumbani ni bala. Kwa hivyo usidanganyike utoroke, si bado miezi sita, miezi sita malize. Mitano au sita? Yeah, bado mitano sasa. Yeah, no, mitano. Wow. Ah, kumbe kesho kutwa tu. Ukiingia mwezi, yani sasa ikifika mwezi wa mwezi wa saba tarehe 20, itakuwa bado mitano. Ah, tunashukuru sana kuongea na wewe. Mungu akubariki. Sawa, tutaongea naye tena siku nyingine. Asante. Sawa dadangu. Oh. Ah, nikikuja huko lazima nikuvutie waya. Sieli dadangu. Ah, oh, thank you. Ah, asante dear. Asante. Oh, guys, amazing. Tumepata kuongea story time na my sister. Ni kama sister tu kwa sababu ni best wangu wa karibu sana, na mjilianga hali. Wakati aende akuja Saudi alipitia na hapa kwangu kwanza. Tukalala naye hapa, mimi nikalala juu ya kitanda, mimi nikalala chini. So ni rafiki mzuri, mzuri. Nwa Kidigo ni msichana Mswahili. Sijui ni Mswahili, sijui niseme Mswahili ama niseme, wacha niseme ni Mkosti. Ni Mdigo lakini. Ni besti yangu mzuri. Kesho tunaenda, not kesho. Tunaenda kwao this week kuwatembelea, kuwasalimia, then turudi kutunana kwa wiki moja. Ni pali pa masaa 6-7 hivi tumefika. Yeah, so tunashukuru guys kwa kuwatch hii video, kwa kutusupport. Nashukuru tu sana, tena sana. Mimi niko tunara, nataka tu kuwasaidia wasichana wa Gulf. Ani mtu asimdanganye mwenzake hata kama anapitia shida, ati amdanganye atoroke. Toroka, uje ufanye kazi za nje, kuna pesa huku. Hiyo sio kushauri mtu. Mpe mawaidha mwenzako vizuri, msaidie pia na maombi, muombe naye Mungu ambadilisha ule tajiri wake. Unastukia miezi inaenda. Kama mimi saa hizi nimemaliza miaka 2, naona ai kama ni juzi tu. Ya, sasa lakini uzuri naenda, Mwenyezi Mungu akinijalia uko mbele, nitarudi. Lazima nirudi nifanye kazi nipate pesa. Pesa, tuna watoto wanatutegemea, tuna wazazi wanatutegemea, tuna ndugu wanatutegemea. Lazima tufanye kazi. Dada zangu, kaka zangu, fanyeni kazi. Kakangu, usitegemee pesa mwanamke anakuletea. Dadangu, usitegemee pesa mwanaume anakuleta kwa nyumba.
leo atakuletea, kesho amekunyima ampelekea mwingine, utafanya nini? Mwanamke fanya kazi, simama fanya kazi, mwanamke ni kazi. Jiamini kwamba wewe ni mwanamke unaweza. Usijali kazi yoyote unafanya. Kama ni mwanamke umeweka kucha zako, kata kucha, fanya kazi, maisha endelee. Utavaa kucha ukienda kwenyu, unaremba remba siku mbili tatu, miezi mitatu, unarudi kazini. Sasa ningependa kuwashauri dada zangu, maisha ni magumu saizi. Maisha sahii ni magumu, inapasa ufanye kazi. Inapasa utafute, utafutia watoto wako. Pengine wewe ni dada haujazaa, huna hata mtu anayekutegemea. Unasema ah, niende Saudi nikafate nini? Nini? Hapana. Unamtafutia yule mtoto atakayekuja baadaye. Unaona? Unajitengenezea maisha yako ya kesho. Unaona? Ndio maana napenda sana kushauri watu, kuambia maneno mazuri, kuambia fanye ni kazi. Usikuwe tu mama wa nyumbani, usikuwe tu dada wa nyumbani unategemea wazazi wakuletee. Hapana. Chakarika na wewe, changamsha mwili wako, fanye kazi, upate kile kipato, kwa sababu unajijengea kesho yako. Hata ukipata mtoto baadaye, utakuwa umemjengea maisha yake. Yeah, so yangu ni hayo machache. Mimi ningepata kuaga dada zangu, kaka zangu, msikose kusubscribe, msikose kulike, msikose kucomment, usikose kushare. Huu ujumbe ni mzuri sana, napenda kuwapatia nyinyi wa dada na nyinyi wa kaka. Sikieni, mwanaume usipende kupewa pesa na mwanamke. Pesa ya mwanamke, sisi wanawake ndio tuna roho ya kusaidia, lakini jifikirie utapewaje pesa na mwanamke. Jifikirie mwanzo mwanaume, kabla hujachukua ile pesa, jifikirie. Wewe ni mwanaume ambaye unastahili utafute pesa yako mwenyewe. Mwanaume lazima achakarike. Mwanaume lazima hatafute. Hata kama kazi hakuna, ng'ang'ana hivyo hivyo katafute, ulete nyumbani. Mwanamke na wewe usikue tu mwanamke nyumbani, kila kitu naletewa. Unakuta mafuta ya kupikia hakuna kwa nyumba, umeketi unaletewa. Hapana, usikue mwanamke hivyo. Wewe mwanamke fanya kazi, jitafutie riziki yako. Mwenyezi Mungu ataibariki, hata kama ni kidogo, ataibariki na itakuwa kubwa zaidi. Sasa ningependa tu kuacha na ujumbe huu. Mungu awabariki. Mimi nashukuru sana kwa kunisupport. Nashukuru sana kwa